Kuna wale ambao hawakuingia akianzia Musa. So tuombe ya kwamba Mungu atachilia upako wa Yeshua ili kuwa na kitu kinaitwa cross over anointing. Upako wa kuhamisha. Joshua alikuwa kama Moses. So alikuwa anaweza kubadilisha majira ya wana wa Israeli. Hapakuwa tu kutoka mahali kwenda mahali. Ilikuwa kubadilisha majira. Kutoka kwenye haya majira kuingia mengine. So Mungu aachie upako wa Yeshua. Tunakuomba pia Bwana aachilie madhihirisho ya nguvu na utukufu wake kwenye usiku huu. Inachukua nguvu ya Mungu kutoa mtu kwenye hatua moja kumpeleka kwenye hatua ya pili. Amen. You know inaweza kuona tu kalenda. Sio na kalenda nyumbani kwako 2023 utaweka pale. Sio nafunua tu Januari, Februari. Lakini hamna kilichobadilika. Kila kitu kiko pale pale. Kwenye ulimwengu wa roho hapakuwa na transition na kuhamishwa. So kalenda iko hivyo na maisha yako hivyo. Hamna kitu kimebadilika. Kalenda tu ndio inabadilika. Wewe mbaki pale pale. So unahitaji nguvu na utukufu wa kutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Tunakumwambia Bwana pia aitume nuru yake. Ni usiku ambao unatuunganisha na siku ya kwanza ya mwaka. Na siku ya kwanza ya mwaka ni lango la mwaka. Tunakuomba Bwana katika siku ya kwanza Mungu alichofanya, Mungu aliachilia nuru. Tunaomba Mungu aachilie nuru itakayoangazia mwaka mzima katika usiku huo katika jina la Yesu. Kwamba hatutatembea kwa giza 2023. Bwana akaweze kuangazia mwaka wetu na Mungu akalitume neno kwa nguvu usiku huo. Amen. Tumai tuombe ya kwamba upako Roho Mtakatifu ukae juu ya neno la kinabii litakaloachiliwa usiku huo. Ya kwamba halitakuwa tu neno la kawaida. Litabeba upako wa kuendana nalo. Na kila kitu ambacho kimebeba hilo neno kitakuwa na upako huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aweze kulipaka hilo neno la kinabii mafuta ili likaweze kutimia. Usicheze na hicho kitu. Eric, usiwahi kucheza na hapo. Ukitaka kubadilisha chochote, nenda ubadilishe kule. Tayari najua umebadilisha. Rudisha ilipokuwa na uende utengeneze kule. Sema mimi na iliyo hai. Tunakuomba Bwana upako ukae juu ya ile neno la kinabii na kila iwe ni stika ibebe ule upako. Namba mwisho tunakuomba kwamba usiwe na kiporo cha 2022. Mungu atupe kila cha kwetu hapa hapa kabla tujavuka mwaka ujao. Tunaweza kuomba hayo maombi haraka. Simama kwa miguu yako. Sema haleluya. Sema Baba katika jina la Yesu. Fungua moyo wa kila mmoja atakayehudhuria mkesha wa tosha ya tosha. Inua sauti yako. Bwana afungue moyo wa kila mmoja kulipokea neno. In the name of Jesus. Bwana akafungue moyo wa kila mmoja kulipokea neno. Neno halitatufanya kama hatutalipokea. Omba Mungu akafungue moyo wa kila mmoja. Nenderebosia. Baba fungua moyo. Fungua moyo wa kila mmoja. Fungua moyo wa kila mmoja. Fungua moyo wa kila mmoja. Karia la bragarabara debosa. Baba fungua moyo wa kila mmoja atakayehudhuria mkesha huu. Ulimfungua moyo wa Lidia. Fungua moyo wa kila mmoja Bwana. Likapokewe na moyo ulio wazi. In the name of Jesus. Labo soto lo bragarabayaba. Yende le brogorobosia. Enkla katoria la bradesha. Baba fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo Bwana. Moyo wa kila mmoja. Moyo wa kila mmoja. Moyo wa kila mmoja. Moyo wa kila mmoja. Katika jina la Yesu.
kulipokea neno lako. Tuendelee kuomba Bwana achilie upako wa Yoshua usiku huo. Upako wa kuvusha watu kutoka majira kuingia majira, toka mahali kwenda mahali. Inua sauti yako tumwambie Bwana ya kwamba kalenda haitabadilika tu, maisha nayo yatabadilika. Tumwambie Bwana siku ya leo achilie upako wa Yoshua ili kuaridhisha watu katika nchi yao, katika mwaka wao wa ahadi. Achilia upako wa Yoshua juu ya mtumishi wako Bwana. Araba babragara bararebosa. Naomba siku ya leo Bwana achilia upako wa Yoshua juu ya mtumishi wako anaposimama Bwana. Alekotoria labragara bosha. Yenderi labragara bosha. Ampe fimbo ya Yoshua. Ampe upako wa Yoshua. Mpe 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 upako wa Yoshua. Tunaomba upako wa Yoshua. Tunaomba upako wa Yoshua. Tunaomba upako wa Yoshua. Maana ya jina Yoshua ni mwokozi. Ni mwokozi. Achilia upako wa Yoshua. Meketeri la bregerebosha. Jina lingine la Yesu ni Yoshua. Mwambie Bwana siku ya leo, upako wa Yoshua. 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 Lebo sata ya garabara barabara. Inua sauti yako mwambie Bwana. Raba shende lebregede bosha. Yendere lebo sombredia. Bwana kadirishe nguvu na utukufu hata kuwavusha watu wake. Bwana tunaomba madhihirisho ya nguvu na utukufu. Maandiko yanasema Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utawaka mbele yake. Tumambie Bwana asubuhi ya leo ya kwamba katika usiku huo pawe na madhihirisho ya nguvu na utukufu kuwavusha watu wake. Inkelebo sopradia gababosia mesekele bragarabradosha yekalabragarebosia. Omba, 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 omba. Indarebosia la bragarabosia. Tunaomba madhihirisho. Madhihirisho ya nguvu. Nguvu ya kuvusha watu. Nguvu ya kubadilisha maisha. Nguvu ya kuibadilisha huduma. Toka majira haya kuingia majira mapya. In the name of Jesus Christ. Lebosotoria la bragarabosia. Tunaomba Bwana siku ya leo madhihirisho. Masoto lo bragada bradesha. Yenderi la bregere bosha. Karia la baba bragada bosha. Tuombe siku ya leo Bwana. Achilia madhihirisho ya nguvu zako. Madhihirisho ya nguvu zako. Yenderi la bregere bosha. Madhihirisho ya nguvu zako. Madhihirisho ya nguvu zako. Tuombe siku ya leo. Iwe nuru kwenye usiku huo kuangazia mwaka. Bwana iwashe taa. Iwashe taa ya huduma hii 2023. Tumambie Bwana iwe nuru Bwana itakayoangazia mwaka wetu. Karia la bragarabara debosha. Tunapowasha taa zetu. Tunapowasha taa zetu. Tunapowasha mianga yetu. Acha mwanga wetu Bwana. Acha nuru yako Bwana iwangazie mwaka wetu. Katika jina la Yesu iwangazie mwaka wetu. Katika jina la Yesu iwangazie mwaka wetu. Katika jina la Yesu iwangazie mwaka wetu. Katika jina la Yesu. Karaba soto lo bragaresha. Yenteri la bragarebosha. Raba baba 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 bosha. Lenkatali ya garabosia. Yenteri la bregerebosia.
Keria la bragada babosa. Limbrehes compredia gababosa. Yen terila bragada babosa. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. 2023. Tunaomba usiku wa Bwana. Iwe nuru itakayoangazia mwaka. Karaba babababosa. Giza halitatusimama. 2023. Katika jina la Yesu Kristo. Giza la magonjwa halitatusimama. Giza la mauti halitatusimama. Giza la uchawi halitatusimama. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru katika jina la Yesu. Karia la bregerebosha. Mwambie Bwana alitume neno usiku huo. Baba alitume neno. Baba alitume neno. Baba alitume neno. Baba alitume neno. Jehova alitume neno. E Baba alitume neno. Jehova alitume neno. Katika jina la Yesu. E kataria la bregerebosha. Yenteri la bregerebosha. Keria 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 la bregerebosha. Karaba babababababosha. Yenteri la bregerebosha. Keria la bregerebosha. Keria la bregerebosha. In the name of Jesus. Keria babababosha. La bosha predia gabosha. Karaba babababababosha. Tuombea kwamba upako wa Roho Mtakatifu utalikalia neno la kinabii la 2023. Ya kwamba litabeba mafuta. Hilo neno litabeba mafuta ya kuwasaidia watu, ya kuwasaidia watu, ya kulisaidia kanisa. Hilo neno halitakuwa tupu. Hilo neno litabeba neema. Koraba babababababosha. Bwana lijaze neema. Neno la kinabii 2023. Bwana lijaze neema. Liparada dadada bosha. Baba ulituma neno. Neno lena huwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Neno leprehete lebradosha. Litume neno Bwana na uliwezeshe kuwatoa watu wako Bwana katika kila kinachoangamiza. 2023. Lifanye kuwa uvuli Bwana. Lifanye kuwa uvuli Bwana. Lifanye kuwa mbali garosha. Riabababababababosha. Karabababababababosha. Lile neno likawe mkono wa kuwavusha, wa kuwabeba watu wako. Malika dabarabaradesha. Neno hilo libebe msaada, kila msaada unaohitajika katika mwaka huo Bwana. Weka upako juu ya neno hilo. Achilia upako juu ya neno hilo katika jina la Yesu. Katoroboshe prediaga babosha. Baba tunakutukuza. Asante Mungu wetu. Pokea sifa. Pokea utukufu. Ni katika jina la Yesu tumemomba Bwana. Tumshukuru Bwana kwa kusikia maombi yetu tena. Baba tunakushukuru katika jina la Yesu. Na watu tuseme amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Tuchukue himizo hili kwa ufupi kabla tujaondoka na kutamka mabaki yetu yaachiliwe. Amen. Tumekuwa tukizungumzia kumiliki malango ya mwaka ama kumiliki malango ya wakati. Na nitasoma kwa haraka Mwanzo 1 mstari wa 14, 16 hadi 18. Kwa ufupi, hebu daka siri hii itakusaidia unapojiandaa kuingia kwenye mwaka mpya. Kumbuka Waefeso anatuambia tukiukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Tukiukomboa wakati, hauwezi kukomboa kitu kama ni chako, utakikomboa kutoka mikononi mwa yule aliyekishika mateka. So Biblia inapotuambia tukomboe wakati, na maana wakati sio wetu tena. Wakati uko mikononi mwa adui. Kama vile sisi tulivyokombolewa kutoka mikononi mwa adui, ndivyo tumeambiwa tukomboe wakati kutoka mikononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ambayo nimeelekeza hapo, Mwanzo 1:14 nasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili ya majira. Hii mianga ambayo Mungu anasema iwe, Mungu akasema iwe mianga katika anga la mbingu, ndio itakuwa ndio dalili ya majira. Amen. Majira, siku na miaka. So ukiona mwaka, ukiona siku, ukiona majira, majira ya mema, majira ya mabaya, majira ya huzuni, majira ya furaha, dalili kinacho project, kinachoachiliwa, dalili kinachoachilia siku na miaka ni mianga hii iliyoumbwa. 16 anaendelea kusema, akasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu ili itie nuru juu ya inji na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. So mianga hii ndio watawala. Kulingana na mpango wa Mungu, mianga hii miwili mikubwa pamoja na nyota, maandiko ama Mungu mwenyewe anasema ni watawala. Kuna mtawala wa mchana anaitwa jua. Kuna mtawala wa usiku anaitwa mwezi. Nisikie mtu aseme amina. Na usikiliza kwa makini. Anasema mkiukomboa wakati, kama jua, mwezi na nyota ni watawala wa wakati. Ina maana anaposema mkiukomboa wakati, inamaanisha kwamba anguko la mwanadamu pia lili affect, lili athiri jua, mwezi na nyota. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yoeli akasumzia siku za mwisho, anasema mwezi utageuka kuwa damu. Kwa nini mwezi ugeuke kuwa damu? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anahukumu Misri, aligeuza mchana kukawa na giza. Kwa nini? Vile vyombo ama hizi zana, kusoma katika Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza, anasema hiyo siku ya sita Mungu akamaliza, anasema Mungu akamaliza kuumba jeshi la mbingu na inji. Haya ni majeshi ya Bwana. Jua ni majeshi ya Bwana. Mwezi ni majeshi ya Bwana. Hii miti ni majeshi ya Bwana. Hivi viumbe viliumbwa kumsaidia Mungu. Lakini anguko lilivileta vyote chini ya utawala wa adui. Haleluya. Angalia mbingu, basi mbingu na nchi zikamalizika jeshi lake lote. So hivi viumbe vilikuwa nini? Jeshi la Bwana. Jua ni jeshi la Bwana. Na ukisoma Mhubiri 3:1, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna wakati wake, kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
So hakuna wakati, hakuna kusudi bila majira. Hakuna jambo bila wakati. So kama kutakuwa na jambo, lazima kwanza kuwe na wakati wa hilo jambo kutokea. So tukienda kupima nani mkubwa, tunajua majira ni makubwa kuliko kusudi. Maana kusipokuwa na wakati, hakuna jambo linaweza kutokea. Pasipokuwa na majira, hakuna kusudi linaweza kutimia. Nisikie mtu asema amina ile wapi. Anayekamata majira anaamua jambo litakalotokea. Kama adui ndiye amekamata yale majira, basi ya kwake yatatimia. Kama ni mchawi amekamata huo mwezi, basi yeye ndiye ataamua kitakachotokea. Chema au kibaya, ulie ama ucheke, ufanikiwe ama ufeli, aliyekamata majira anaamua jambo linalotokea. Tunachofanya ni kumleta kila mshirika wa nyumba hii mahali ambapo atakuwa na mamlaka na uwezo juu ya hivi viumbe, jua, mwezi na nyota. Hatutajua kutawala maisha paka tumegovern, tumetawala hivi viumbe ambavyo Mungu aliviweka kutawala majira ya nyakati. Ndio sababu Yesu mwenyewe anaitwa jua la haki. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Mnakumbuka napomalizia Joshua alishindaje wale maadui zake? Aliwashinda kwa kitu kimoja, alijua kukamata jua. Soma katika ile Yoeli sura ya 10 mstari wa 12 hadi 14. Alifanya nini? Aliomba, aliambia jua simama. Akamwambia mwezi usonge kutoka hapo ulipo. Paka nimeshinda. Maana ushindi wao ulikusudiwa kwa saa 6 kamili. Huo ndio wakati wao wa kushinda. Kama saa 6 itapita, basi watashindwa. Akalisimamisha jua kwa masaa 24. Yaani kabakia saa 6 kwa masaa 24. Jua halikusonga paka Yoshua aliposhinda. Then akaambia jua saendelea na safari yako. Alisimamisha wakati. Nisikie mtu asema mimi nilio hai. Yesu alipokufa ilikuwa saa 9 jioni. Maandiko yanasema nini? Kukawa na giza. Kukawa na giza. Amekuja kuchange majira. So kifo chake kilikuwa kubadilisha majira. Kitu cha kwanza ambacho kilishambuliwa kwenye kifo chake ni jua. Then kukazimwa, then kukawaka tena. Majira yamebadilika. Ninaona mwaka ujao majira yako yakibadilika katika jina la Yesu Kristo. So Joshua kwa msaada wa vile viumbe, wakati jua lilikuwa linawaka, maadui zao wanadhofika paka hatimaye wakapotika wote. So jua, adui anaweza kulitumia jua kwa faida yake kama hautalileta chini ya utawala wako. Ndio maana huu mwaka ujao muweke Mungu mbele ya kila kitu katika maisha yako na moyo wako. Anasema katika Zaburi 121 mstari wa 6, Zaburi 100 anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Jua halitakupiga wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Yesu alipoingia Jerusalem katika Luka 19:41 hadi 44, alipoutazama mji akaulilia ule mji akasema, laiti mngejua. Laiti mngejua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Anasema kwa kuwa haujui, kwa kuwa siku zinakuja adui zako atakapojenga boma likuzunguke, watakuzingira na kusuru pande zote. Anasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yake, wasikwajie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haukutambua majira
Yani omakatalaba. Haukutambua majira, timing. Kwa kuwa haukutambua majira, majira yako adui akaya hijack, akaya kamata, akaya daka. Na sasa, wakati ambao ungetarajia wokovu, haukuwa na wokovu. Kwa sababu majira yako ilikamatwa na adui. Hivyo watakuangusha wewe na watoto wako. Kwa sababu haukujua kinachotawala maisha, majira. Haukujua majira ya kujiliwa kwao. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha ujio wako ni kama ujio wa jua, ni kama ujio wa mwezi. Amekuja kubadilisha majira yao, lakini hawakuwa makini kujua ya kwamba mwokozi wao amekuja, mkombozi wao amekuja. Na kwa kuwa hawakujua mwokozi wao amekuja, hivyo adui kwa sababu ya ujinga wao akasema mtapukutika. Jerusalem iliharibiwa kwa sababu moja tu, hawakujua majira yao ya kujiliwa. So wale wanaotawala majira, ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa kwa habari ya wana wa Isakari, walijua majira na wapasayo Israel watende. Katika kitabu cha Nyakati pili nafikiri 12:32, walijua majira na wapasayo Israel watende. Anasema ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa wachache kwenye jeshi la Daudi, lakini wengine majeshi yote yalikuwa chini ya amri yao, maana walikuwa wanajua majira, walikuwa na govern utawale jua kama Yoshua. Kusoma katika kile kitabu cha Yoshua, anasema hakuna mwanadamu aliyewahi kuomba kama Yoshua, maombi yale yakasimamisha jua, yakagovern jua. Unahitaji upako wa Yoshua kubadilisha maisha yako, kubadilisha familia yako. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Kwa neno hili ninaomba mwaka ujao uwe mwaka wako katika jina la Yesu Kristo. Nasema uwe mwaka wako katika jina la Yesu Kristo. Utatawala jua, mwezi na nyota katika jina la Yesu Kristo. Havitawasaidia waganga, vitakusaidia wewe katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako.